água. Na mpenzi mtazamaji wa Kangwana Media, kila weekend kuanzia mida ya saa 8 pale kwenye mtandao wa Facebook, YouTube, TikTok, tutakuwa kwenye Google la Spoti. Mbona ukose pale? Fika pale kwenye YouTube Kangwana Media, hakikisha una subscribe ili tuzidi kuendelea. Kumbuka pia tunasherehekea miaka miwili tangu Kangwana Media kuanzishwa. Usikose pale kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii kama mtandao ule wa Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, ili tuweze kusonga pamoja kisporti. Tunadunda, tukidunda basi tunakuletea habari kamili. Kumbuka Charles Kangwana atakuwa nawe kwenye kipindi hewani Kangwana Media. Usikose, maana ukikosa utakuwa unakosa kabisa. Kangwana Media, home of talents.